sahi siwezi rudia. Uh-huh. Tahidi ilinikama ikaniteach kitu moja very valuable na naweza taka anybody hata wewe. Uh-huh. Jupia wewe sahi wewe ni big deal deadly naweza taka tu nikushow. Yeah. Ali the reason why wasee wanataka kukua karibu na wewe. The reason why mimi nimeacha mpaka shughuli zangu nikakaa ndo tukae na wewe chini hivi ni sababu naona kuna kitu naweza pata kutoka kwako. Value. Kuna value naweza pata kutoka kwako. Okay. Na the moment hiyo kitu inakutoka, the moment you have nothing to offer, I kid you not, simu yako haitalia. Hakuna mtu hata mmoja atakutafuta. Okay. Hizo ni vitu mimi nililearn the hard way. Nikiwa Tahidi hayo, naturally mimi I'm very generous. Yes. Na kwa gamsewa, mtu akidai kitu nampee. Mm-hmm. Like I go out of my way to do things for people. Mm-hmm. Until nikatoka Tahidi maze, nikakanje for a whole year bila job. Watu waka